na ndio nilianzisha hii mambo ya kupigana na pombe, na tunaendelea. Vijana warudi kwa boma, wakuwe na familia, wafanye kazi, wakuwe watu ambao ni wa kujisimamia. Pia at the same time, pastors wamesema wako na mambo mingi, wakitaka kuja wanitembelee, bishops and pastors tuongee, please, you are most welcome anytime. Tujeni tuketi, kuongea ni mzuri, then we see what we can do with the issues that you have. I agree with the Senator Chariot. There is no crisis meeting. What crisis? Hiyo mkutano ya UDA, juzi rais akienda ngambo, aliniagiza niite hiyo mkutano. When he was away, nikaita to discuss our UDA matters, mambo ya uchaguzi na mambo ya chama yetu. Because we must strengthen our party. So let nobody set an agenda for us. We have our agenda yetu ni ya kuunda chama yetu na kuifanya ikuwe na nguvu, so that we have a strong party. And UDA party is a party with an ideology. It's a party that we continue strengthening every day, so that we have a strong party with an ideology, ambaye is the bottom-up economic transformation of this great republic. So hizi ni vitu ambaye tutaendelea kufanya. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana watu ya Kericho. Sina mambo mengi, niko na salamu tele kutoka kwa boss wangu, kiongozi wetu, rais wa Jamhuri ya Kenya. Mmepokea? Pia rais amenituma na mchango. Kwa hivyo tutajenga. Rais amesema kwa heshima ya Archbishop marehemu Chumo, hata yeye na mimi tutaendelea kuchangia mpaka hiyo headquarter isimame. So on behalf of the president na mimi, we want to give you our undertaking ya kwamba itakuwa sawa. Mheshimiwa Tuei, nimesikia vile umeongea. Ni kweli ulikuwa umepotea barabara, sasa umerudi, karibu nyumbani. Hii nyumba yetu ya William Ruto ni kubwa.